mlokole. Nilichokifanya nilianza kupambana na yeye sasa. Baada kugundua ni mlokole, nikamfanyia zoruba ya kupigwa na mume ili aache uokovu, lakini gashindikana hapo. Nikamnyonyolea watoto, akasalitana na baba, kumshambulia mama, watoto wasimuelewe mama, watoto wamdharau mama, lakini bado akapita hapo. Ah, sasa hali hivi nilipoona kwamba imekuwa nzito, nikaona sasa huyu bwana atakuwa kikwazo mimi kufaulu kufanya ile kazi. Nilichokifanya ni ingia pale makaburini, kwenye kaburi fulani. Nilipoingia kwenye kaburi hiyo nikafanya kitu, nikaona kinaniitikia, basi nikampata jini moja ambayo nilimweka mazingira kwamba alikuwa jini wananiwa mashtaka, ni jini faraka. Nikamtuma kwenda kwa yule mama. Baada kuwa nimeangalia kwenye kipimo cha siri ya nafsi, alikuwa anakwenda kutunza mtoto, si kushika mtoto na vijizawadi. Sasa nilipomuona anaelekea kule, nikamtuma huyu jini afuatane naye yule mama. Akifika kule afaniambie yule jini. Alipofika kule jini akaniambia, bwana tumefika. Nikatulia, nikakaa mkao wa kula, nikakaa kwenye kio changu vizuri. Yule mama alivyomshika yule mtoto, ameshika mtoto kwa muda mrefu, baadaye akampa vile wanatabia kumwekea ku yule mtoto mwenyewe, anamkona anaweka vile vitu afa anamnyanyua, anamrudisha kwa mwenye mtoto. Sasa alivyotoka tu, basi yule jini akamwambia, sasa wewe ukifanya mnyonge tu yule mtoto afariki. Na yule jini akamfanya hivyo, akamuua yule mtoto, yule mama anaondoka. Sasa wakati ameondoka, hajafika hata mbali, akaletewa taarifa kwa mtoto yule amefariki. Sasa ukijiuliza, mtoto alikuwa ni mzima, hana maradhi, hana nini, amefariki ghafla na kumemshika wewe. Nini kitakachoendelea hapa? Lazima jamii itajaji kwamba huyu mtu kuna kitu cha mmwekea, kama labda sumu au vitu chochote kile. Kwa yule mama kaanza kuandamwa na ile hali, ikamnyima raha, ikamwandama mitaani, na bado ikarudi kanisani. Yule mama akaingia kanisani, akikaa kwenye benchi, watu wanamkimbia, mchawi huyo kaingia kanisani. Na ile hali ikamdhoofisha. Na nikawa nimetega kwamba baadaye, baada hapa, huyu mtu atapenda kufika hatua akate tamaa. Na mimi niko naenda kuchochea wale watu mshambulie na nichochea yeye kufika hatua akate tamaa. Akaanza kuwa anaweka maombi ya kulaumu, maombi kama ya kumsemanga Mungu vile. Unaona? Kwani mimi nipate haya, au Mungu wewe unakuwa uko wapi? Mimi kila siku mimi mbaya mabaya tu, kila siku mimi mabaya, hakuna hata mema hata kidogo kwangu. Unaona? Sasa huyu mama kaanza maombi ya kulaumu na nini? Na mimi nikaendelea kuchochea ile hali aendelee kwenye mazingira yale ili nifanikiwe kile nacho kitaka. Na nikawa nimetega kitu kimoja ambacho kwa kumshawishi aweke wazo kama la kuhama kanisa. Na nilikuwa nimesubiri kwamba akishatia nia ya kuhama kanisa, namwekea wazo lingine kwamba wakati huu bado mapema, usihame, hebu subiri kwanza. Huu uvumi upite. Maana tukiingia kanisa lingine utakutana na hili, watakupokea na haya haya. Kwa hiyo kaa nyumbani kwanza ili mazingira haya ya kwanza yafanyeje yapite. Na wakati maonge kaa nyumbani, ndio wakati nilikuwa natabii pia kumchukua binti yake, na yeye mwenyewe nisingemwacha. Ningechukua wote wawili sasa. Kwa hiyo kama nilikuwa nimepata hesabu nyingine ya haraka kutimiza ile hesabu ya watu watano. Sasa wakati niko kwenye mazingira hayo, nikawa nimepata kazi moja ya jamaa mmoja, padri wa Temeke, alipatwa na dhuruba ya kuparalyze baada kumeingia kwenye kituo chake. Aliondoka, alimwacha amemwekea ufundi. Kwa hiyo alivyofika pale kawa amedondoka akaparalyze. Kwa hiyo alivyorudi nikafanya kazi yake. Sasa wakati nafanya ile shughuli, narudi Kigoma, nakutana na mabango, na ni mabango matangazo kwamba maroda anakuja Kasuru. Na mimi nilikuwa nimeshatuma mahitaji mengi sana juu ya huyu mtu kwamba namhitaji. Nikasema huyu bwana sasa zimefika wakati wake na yeye ama zake ama zangu. Basi alipokuja, kama sikosei, aliingia ukumbi wa CIA kwa lightness, kama sikosei, alifanya huduma humo ndani. Nilituma watu kwenda kule, wakaniletea vipeperushi. Shida yangu ilikuwa sura yake, maana sura yake kwenye kioo ikumesha, kile kioo kilipasuka. Kwa hiyo kumbukumbu ya kile sura yake ilikuwa sina tena. Kwa hiyo nikawa nimepata kile karatasi, nikagipeleka sasa, nikagipeleka kule mapokezi. Maana vitu vya kunatokana na warokole huwa havidi direct kuzimu, huwa vinapita kwenye vikao mpaka vinasogea mpaka kufika kule. Nikagipeleka kule Ujiji, kule kwenye nani, kwenye lango lile, nikapeleka pale mapokezi sura yake, nipata vibango viwili, kimoja nikabaki nacho nyumbani, kingine nikapeleka kule. Kwa hiyo niko kipeleka kule, yule bwana kaniambia, huyu bwana unamleta huku usizani kama utafaulu kazi yake huyu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi, nikamwambia bwana usinibabaishe, nimekuletea barua hii, naomba unipelekee iondoke basi.
Huo kuingilia unako unipeleka wewe hayakuhusu. Wewe unapokea taarifa na kuzituma taarifa, sio kuzijadili. Huna nafasi kujadili taarifa zangu bwana. Basi nipo foka foka pale basi akaacha akaifunga ile nani yaka kaweka kwenye kikapu kile cha mapokezi cha zile taarifa. Lakini kwa zikiondoka ya kwangu inabaki. Zinakusanyika zingine zinaondoka, ile ya kwangu inabaki. Nikienda naikuta, nauliza kwa nini hii yenyewe iendi? Akaniambia bwana, ndio hivyo wanayokuja kuchukua hawajipeleki. Sijui kwa nini. Basi ikabidi nifuatilie. Nilipofuatilia nikaambia kwamba huyo bwana tuweze kumpokea huku. Labda uje tufanye mazungumzo kwanza. Unatakaje? Basi nikaenda nikafanya nao mazungumzo. Wakati tulikuwa tunafanya mazungumzo na wao, wakanieleza kwa nini haiendi. Paka nikapokuwa nimekamilisha zoezi lile la kutoa kafara, halafu wa haito kwenda kule watatuma nguvu ya kumaliza akiwa yuko huko. Na wakaniambia kwanza huyu mtu ili ufauru utafanyaje? Nikamwambia mimi hiyo sio la kwangu. Ninyi wao mmeshaniambia inawezekana, mnipe hekima na busara na mbinu za kufanya hitu mfikie. Lakini mkiniambia nitafanyaje, maana yake ni vita ya kwangu peke yangu na ninyi ndio wawezeshaji. Akaniambia basi ili tulia nenda nalo taratibu. Sasa nikamwambia wewe ukiniambia nitulie niende nalo taratibu, mimi mmenipa muda, ukifika huu muda sijafanya manango naondoka. Masharti niliyoyapewa ilikuwa ni ya muda, nisikeuke muda, na kafara hiyo ilihusu, yani niliambiwa kwamba ili nimpate huyu mhubiri nionyeshe nia na, yani uzito wa mahitaji juu ya huyu mtu, ninamhitaji kiasi gani, nina uzito wa yeye kufa huyu mhubiri, uzito yani dhamira ile ya moyoni mwangu ni dhabiti kweli, yani ni ya dhati. Sasa kama ni kweli ni ya dhati, wakasema kwa tunabadilishana. Tuanze tule mtoto wako, halafu ndo afya yule unayemtaka. Nikamwambia haina shida. Atapotea huyu lakini muhakikishe huyu mtu na yeye simuone duniani. Kama itawezekana. Kwa hiyo tulikuwa kwenye makubaliano. Mtoto wako mmoja. Mtoto wangu mmoja. Apotee lakini mpate huyu. Na baada ya hapo ndipo ilipopinduka, nilipobadilisha ile hati ya kafara, nikaomba kubadilisha. Wakaniambia kwa kuwa umeotaka kwamba mwanao tusichukue mtoto wako, basi utatupa watu watano, sio tena mtu mmoja. Kwa hiyo ndio kuzidishiwa hesabu ya nini? Ya ile kafara. Kwamba badala ya mtoto wako sasa inabidi wapeleke watu watano. Watu watano, yes. Wengine tu sio wengine. Wengine tu watu baki. Watu watano badala ya mtoto wangu mmoja. Na nikawa imeona pengine hata kama wangeniambia 10 wangepatikana kuliko kuondoka mtoto wangu mmoja. Na ndio maana nikaipokea na ile kazi ya yule mama. Okay, sawa. Sasa wakati napambana na hilo, yule bwana alikuepo siku chache akawa ameondoka. Alika kama siku 5 hivi akawa ameondoka. Sasa alipoondoka nikajua ameondoka mazima. Nikajitahidi kupambana naye nimuulie njia ya kutana naondoka, sikufaulu. Sasa wakati anakuja tena mwezi wa 5 alinikuta mimi nipo Kasuru. Nikapata taarifa zake mapema kabla hajafika. Nilianza kupambana nao wakati wanatoka Morogoro wanakuja. Tuligombana nao kwenye kipande kile cha kutoka kule wakuja mbaki Baigwa si wapi. Na niliwakosakosa kwenye nani kwa sababu nimetega kwamba gari yao igongane na gari kubwa au watumbukie darajani au ipige shoti na milango jiroke wangulie mle ndani. Ndio kwa kitu anayotaka. Na kama atakuwa ameruka pote hapa, ni kwa mikusudi ni mumuwe na radi akiwa ameshafika Kasuru. Basi nilipambana nao kule. Sasa walipofika Dodoma ndipo nilipopotelewa na wao. Walipofika Dodoma walibadili gari. Sasa ile gari nilikuwa naitazama kwenye kioo, nikabaki naitazama gari lakini walikuwa wanashuka. Sasa sikuelewa kama labda nilikuwa nimesinzia au nilitoka kwenye kioo, sikuona walivyoshuka. Kwa hiyo nilibaki naiona gari imesimama pale na itazama gari, najua pengine labda watakuwa wameenda kula au wameenda wapi, naiona gari. Na mimi nikaona baki naisubiri nione wakianza hatu niko nao. Sasa gari ninaiona pale mpaka usiku kaingia, nikalala ofisini maana naangalia kwenye kioo kiringishi tu naiona gari bado ipo paka asubuhi yake. Mwisho wa siku nasikia wanatangaza, wanatangaza na pia zinatangaza kama amekwisha kufika mhubiri. Sasa nikitazama gari bado naiona kule, sasa amefika amekujaje sasa?
Sasa hapo ndo palipo nichanganya. Sasa labda nilisinzia au ilikuwaje hata sielewi. Kwa hiyo nikaona kama kweli kafika, basi ni vizuri tupambane tunaonana, kuliko kuvikutana napambana hajui kama mimi napambana naye. Basi tupigane tunaonana. Nikatuma aliyekuwa msaidizi wangu akanitazamie kule huyu anayehubiri ni nani. Ukimkuta ni mtu mweupe, mtazame ana bunuku tabweusi buwili upande, kama sikosei kama upande wa kuume. Kuna budoti, kadoti kamoja kayeusi ka hapa kadogo, kengine kakubwa kakubwa kako juu. Nitazamie ana dalili nani alama hizo. Ukikuta na alama hizo, chukua te usafiri wowote ule nitalipa, urudi nyumbani. Basi akaenda katazama akasema kuna baba ni mrefu mweusi. Akasema hapana, sio yeye. Basi kafanya shughuli zangu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Bana, mbona moyo unanituma kama yupo? Uliangalia vibaya, nikatuma mke wangu. Akaenda akaniambia hapana, sio yeye, sio Maroda. Umetazama vizuri, sio Maroda, sio Maroda. Sio Maroda, sio mfama kwa kuja kuhubiri huku. Basi sawa. Ningeshangaa kama ni yeye. Gari yake bado naiona kule. Na nataka hivi nini, nikienda kuangalia bado naiona iko kule. Amefikaje huku? Basi nimekaa. Ilikuwa Ijumaa. Niko kwenye mizunguko yangu. Roho ikakataa. Nikaambia bwana hapana, huyu mtu yupo. Nikaenda. Niko naenda sokoni. Niko kucheza bao na marafiki zangu. Na pale bwana vipi leo atucheze bao? Kambia bwana pana tuko busy, kuna wateja tunakotoka kutoka zaidi ya 200. Baada hapo kuna wako busy na biashara zao, nikazunguka huku kwenye draft, nikakuta kwenye draft watu ni wengi. Nikaondoka hapa kwa mama mmoja muuza kahawa. Nilipofika kule nikakuta watu wamefunga bao, kwa sababu walikuwa wanacheza kamari, wakawa wanavurugu vurugu za kurumbana rumbana pale kwa mama wako nyanganya.